Bwana Yesu asifiwe sana na wakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Asanti kwa sababu Mungu amekuweka na amekusimamisha. Despite ya mambo mengi unaoyapitia, Mungu hajakuachilia. Ni kweli umepita kwenye milima, umepita kwenye mabonde, lakini katikati ya milima na mabonde, Mungu hajakuachilia. Uko na sababu la kumtukuza Mungu, uko na sababu la kumuinua Jehova, uko na sababu la kusema asante kwa Mungu. Maana kama sio Jehova amekuwa upande wako, ungekuwa umeisha. Lakini Mungu amekuwa mwaminifu. Nataka tuombe ili tukasikize neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asanti kwa sababu ya neno lako. Asanti kwa wote wanaonitazama. Naomba Mungu wa rehema, hili neno yeyote atakayelisikia, maisha yake yakawe na kubadilika katika jina la Yesu Kristo. Walio wagonjwa wakapokee uponyaji, walio chini Bwana ukawainue katika jina la Yesu Kristo. Nena na kila mmoja wetu Bwana kwa lugha tutakaoelewa kwa haraka, na utusaidie kulificha neno lako ndani yetu, na ili tusinje tukakutenda dhambi katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Sema amen, amen. Leo nataka tuongee kuhusu when the hope is gone. When the hope is gone. Wakati tumaini limeisha. Most of the time, wakati tumaini limeisha, watu hukufa moyo na wanaona kana kwamba ndio ulikuwa mwisho. Lakini kumbe, even though limeisha, Mungu hajamalizana nawe. Kile ulichokuwa unakumbatia, kile ulichokuwa unakipenda, kile kilichokuwa kinakupatia motisha ya kuamka kila asubuhi kikiondoka, si kumaanisha ya kwamba Mungu amemalizana nawe. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya mambo mingi, unapoamka asubuhi, unaingia kwa hiyo ofisi, upate barua imeandikwa, we don't need your services in this company as from today. Unafanya nini? Wengi wanakufa moyo, wengi wanakata tamaa, wengi wanakuwa discouraged, lakini sikiza, ni hiyo ofisi hawahitaji huduma yako, lakini Jehova hajamalizana nawe. Sema amen. Biblia inasema katika kitabu cha Acts chapter 9 verses 36 inasema, na mwanafunzi mmoja alikuwa Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yani pa. Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku iliyo zile akaugua akafa, hata walipokwisha kumuosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Rinda ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu ya orofani, wajane wote wakisimama karibu naye wakilia na kumuonyesha zile kanzo na nguo alizo zishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha ondoka, naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi chini, akampa mkono akamuinua, hata akisha kuwaita wale watakatifu na wajane akamweka mbele yao hali yuhai. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Dorcas ambaye anajulikana Tabitha anayejulikana na jina lingine Dorcas, Biblia inasema huyu mama, huyu alikuwa mwanafunzi nyakati zile, wakati huo alikuwa mwanafunzi na alikuwa anashonea wanawake masweta, kanzo, alikuwa anawashonea, alikuwa amejaa matendo mema. Na alipokuwa anashona kila wakati, walikuwa wanaletewa, walikuwa wanapeleka
anawekewa, anawaitia zile vitu ambazo ameshona, anawaitia. Biblia inasema na siku moja alipougua na akakufa, wamama sieti walijua ya kwamba amekufa. Kila walichokuwa wanafanya, walikuwa wameenda kuchukua vitu kama vile wamezoea kuendea. Lakini raundi hii walipoenda, wakapata amesha kufa. Biblia inasema wakamuosha, wakampandisha juu ya orofa. Alafu wakatumana Petro anje, maana Petro alikuwa karibu na Yafa, alikuwa upande unaoitwa Rinda. Petro akatumaniwa, watu wawili wakatumwa, wakaambiwa endeni mumuite Petro, mumwambie anje upesi sana. Petro alipoambiwa alikuja haraka. Biblia inasema alipofika wanawake wajane wakakusanyika, kila mtu akiwa na kitu ambacho ameshawahi shonewa, kila mtu akiwa na kitu ambacho ashawahi kipata, kila mtu akiwa na kitu ambacho ameshonewa na Dorcas. Biblia inasema wakamwambia Petro ya kwamba hizi vitu unazoziona ni huyu mama alitushonea. Sasa huyu akizikwa, nani mwingine atakayesimama badala yake? Biblia inasema Petro akawafukuza wote nje, alafu akapiga magoti akaomba. Alipomaliza kuomba akaenda kwa Dorcas mahali alikuwa amelazwa, akamuita Dorcas, ondoka. Biblia inasema akafumbua macho na alipoona ni Petro akaketi chini. Sikiza nikwambie, kilichofanya wanawake wakatarie hapo, walikuwa wamezika wengi. Sio eti ni kumaanisha Dorcas alikuwa wa kwanza kuzikwa. Walikuwa wamezika wengi, lakini matendo ya Dorcas ilifanya kila mtu ainuke. Sikiza nikwambie, wakati tumaini lako limeisha, unafanya nini? Hawa wamama wakati waliona tumaini lao limeisha, wakaona Dorcas alikuwa msaada kwao, amekufa. Biblia inasema walitumania Petro, maana walisema even though tumewazika wengi, huyu hatuwezi kubali aingie kaburini kwa sababu ametenda matendo mazuri yakawavutia wengi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakamtumania Petro na anje. Hawa wamama walikuwa wamekuja kuchukua vitu kama siku zile zingine, lakini walipofika wakapata kumbe aliugua na amekufa. Walidhania wanapata vitu, lakini wakapata maiti. Wakaona hawawezi ruhusu azikwe. Kwa sababu gani? Matendo aliyoyatenda, nani mwingine atakayesimama badala yake? Mara nyingi unafanya mambo mazuri ukidhania ya kwamba watu watakusaidia, watakulipa. Most of the time tunaingia into kwa group tukifikiria ya kwamba na sisi wakati tutakuwa kwa shinda, hawa watu watasimama nasi. Lakini sikiza nikuambie, usiwahi saidia mtu kwa sababu baada ya kumsaidia atakusaidia. Msaidie kwa sababu ni kazi ya Mungu unafanya. Ukishamaliza hayo, achana na hiyo, ondokea. Ukishasaidia mtu, ondoka. Kwa sababu gani? Ukishasaidia mtu na uondokee, wakati wako wa uhitaji ukifika, the same God ata make sure ya kwamba amekuinulia msaada mahara pengine. Ilifanyika hivi kwa Jews. Esther alipoambiwa vile na Mordekai vile wamepangiwa jama ya kumalizwa na Haman, Esther akamwambia, hii si wakati wangu, siwezi enda wakati kama huu. Biblia inasema ya kwamba Esther, Mordekai akamwambia, usipotusaidia wakati huu tunahitaji msaada, unjue ya kwamba msaada wetu unaweza toka mahali pengine. Kwa hivyo hii ni kumaanisha ya kwamba unapomsaidia mtu, usimsaidie ili kesho akusaidie. Msaidie kwa sababu gani? Wakati utakapokuwa na shinda, anaweza kosa kukusaidia, anaweza kosa kuwa na msaada wako, lakini Bwana atakuinulia watu watakao kusaidia.
Biblia inasema Dorcas alipofanya matendo mazuri, matendo hayo ndiyo yalifanya wanawake wakatarie hapo. Wakasema huyu hawezi zikwa. Tumewazika wengi, huyu hawezi enda kwa kaburi. Nani atakuwa anashona hizi vitu? Wakatumana Petro aitwe. Sikiza nikwambie, unapofanya matendo mazuri, wakati utakapokuwa kwa uhitaji, Mungu atakuinulia watu. Kama ni maombi unahitaji, atakuinulia watu wa maombi. Kama ni usaidizi, atakuinulia watu wa msaada. Hii nimeona ikifanyika katika maisha yangu. Wakati mmoja nilikuwa nimeshindwa na kulipia mtoto wangu school fees, na mtoto akafukuzwa, nikawa nimefika mwisho. Lakini kuna wakati mmoja nililipia watoto kadhaa school fees, na kati ya wale nililipia school fees, Mungu aliniinulia mtu ambaye nilimsaidia akainuka. Mungu akaniinulia mtu akasimama nami. Kuna wakati nilikuwa nimekufa moyo, Mungu akaniinulia watu wa kusimama nami. Kuna wakati nilikuwa sijiwezi, Mungu akaniinulia watu wa kusimama nami. Nimeona huyu Jehova akifanya watu walipia watoto wangu school fees. Nimeona huyu Jehova akifanya watu wakuwe na mzigo. Kwa hivyo ninapokuambia Mungu anabebesha watu mzigo, ninaelewa ninachokisema. Wacha kukufa moyo rafiki, wacha kukata tamaa kwa sababu ulisaidia mtu, na baada ya kumsaidia ulidhania ya kwamba huyo mtu atasimama nawe, huyo mtu atakusaidia. Lakini badala ya kukusaidia, huyo mtu aliinuka kinyume nawe. Wacha kukata tamaa, yeye hana msaada wako. Ukifuatilia mtu eti kwa sababu ulimsaidia, hii ni kumaanisha ulimkopesha. Lakini kama ulimsaidia na ukaondokea, wakati wako wa uhitaji ukifika, Jehova atakutumania. Nimekuja kuambia mtu mahara hapa, wacha kukata tamaa. Ulisaidia mtu akafaulu na akawa mkubwa, akawa one of the bosses in this country, na amekataa kusaidia watoto wako. Wacha kukuamilia hapo. Kwa sababu gani? Msaada wako unaweza toka mahara pengine. Mungu wetu si wa mtu mmoja. Mungu wetu macho yake anaona kila pahali. Atakuinulia mtu. Wacha kukuama hapo, wacha kulilia hapo. Jehova atakuinulia watu watakao simama nawe, atakuinulia watu watakaoinua moyo wako ukiwa chini, atakuinulia watu watakaosaidia watoto wako. Umekanso watoto wengi, umesaidia watoto wengi wakuwe na tabia nzuri, na mtoto wako labda unashindwa na kumwambia. Sasa nikuambie, hiyo begu uliyoipanda kwa wengine lazima itamea kwako. Chunga ni begu gani unayoipanda, maana Biblia inasema ya kwamba Mungu hadhihakiwi. Chochote mtu apandacho ndicho avunacho. Ukipanda mazuri utavuna mazuri. Kwa hivyo ikiwa ulisaidia mtu na akakosa kusimama nawe wakati ulimhitaji, wacha kukwama hapo. Huyo hakuwa ordained kukusaidia kwa wakati huo. Mungu atakuinulia watu wengine. Wakati huu wa COVID-19, watu wengi wamekufa mioyo, watu wengi wamekata tamaa, lakini niko hapa nikuambie ya kwamba usikubali kukwama mahali pamoja. Tumaini lako. Yesu akaambia wanafunzi wake, nitakapokuwa ninarejea, nitapata walio watu na imani, watu walio na imani, maana imani ya wengi itakuwa imefifia. Maana mambo itakuwa mengi watu wanaoyapitia, na imani ya wengi itakuwa imefifia. Lakini nimekuja kukuambia mpendwa, wacha kukufa moyo. Tuko na Mungu, Mungu anayetupenda, Mungu anayetujali, Mungu anayetuazia mema, Mungu ambaye hatuachirii. Usikuamilie kwa huyo alikataa kukusaidia, usikuamilie kwa huyo aliharibu maisha yako, usikuamilie kwa huyo aliyefanya ufutwe kazi. Mlango moja ikifungika, Bwana anafungua milango
ingine saba. Wacha kukwama kwa hiyo moja ilifungika. Fungua macho uone. Kuna milango ingine saba imefunguka mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Dorcas, matendo aliyoyatenda ilifanya watu wakose amani. Mpaka wakamuita Petro. Wakamwambia tazama. Huyu amefanya hivi. Ametufanyia mambo haya. Hatuwezi achiria azikwe mtu wa sabri hii. Ametutendea haya. Nani mwingine atakayefanya hivi? Petro aliwafukuza nje kwa sababu gani? Maana walikuwa wanalia wakimuonyesha vitu. Alipowafukuza nje, akaita Dorcas baada ya maombi. Na mimi nimekuja kukutangazia sasa. Haijarishi ni nini hiyo. Imefanya tumaini lako likae kama linaisha. Sijui ni magapi unapitia. Sijui ni nini hiyo unayoipitia. Lakini habari nilio nayo ni hii. Kristo anakupenda. Na Kristo anakujali. Wacha kukufa moyo. Wacha kukata tamaa. Tuko na Bwana anayetupenda. Na yeye ni mwingi wa rehema. Na fadhili zake mpendwa ni za milele. Nimemuona huyu Bwana akinipigania. Nimemuona huyu Bwana akipigana vita vyangu vyote. Na wewe atakupigania. Uko hapo. Haujaokoka na ungelitaka kusema ndio kwa Bwana. Uko hapo haujaokoka. Ama ulikuwa umeokoka na uka backslide. Na ungelitaka kumrudia Kristo. Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Rudia maombi haya nyuma yangu. Sema Bwana Yesu. Niko mbele zako. Nisamehe. Kila aina yote ya dhambi. Ambao nimeitenda kinyume nawe. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nimekukubali Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimeokoka na kuamini. Sema amen. Kama umerudia maombi hayo nyuma yangu, kuna namba ya simu nitakuandikia hapo. Nipigie hiyo simu na ili ikukonekte na kanisa ambalo liko ilia ya kwako kama hauendangi church. Kuna watumishi wengi wazuri, mabaki wa Bwana, kanisa nzuri, zinaomwabudu Bwana kwa roho na kweli. Bwana akubariki sana. Uko hapo wewe ni mgonjwa, ungelitaka tuamini Mungu pamoja. Juzi tu nilikuwa mkutano wa ijiri. Nikaona Bwana akiponya watu, akifungua wasioongea wakaongea. Nikamuona Bwana akiponya watu, tumor zina disappear, kansa inapona, kisukari inapona, high blood pressure. Nimeona Bwana akifanya mtu aliyekuwa anaishi kwa madawa anapona. Ugonjwa wa moyo, nimeona Jehova akiponya ugonjwa wa moyo. Ni shida gani hiyo? Guza mahali panapouma inapokuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asanti kwa mtazamaji wangu. Namkabidhi mbele zako mfalme, na nena baraka zako juu ya maisha yake. Mungu wetu, wewe uketie juu sana, naomba ukambariki katika jina la Yesu Kristo. Mponyaji nina unena katika maisha yake. Aliye mgonjwa na nena uponyaji, ambaye ako na ugonjwa wa kisukari, natangaza ugonjwa ukaondoke katika jina la Yesu Kristo. Every breast tumor lazima disappear sasa katika jina la Yesu Kristo. Ugonjwa wa kansa, una masikio na unasikia, ondoka katika maisha ya huyo mpendwa. Katika jina la Yesu, kila magonjwa na nena yakapone. Katika jina la Yesu Kristo, bariki hawa watu wako.
Wanaohitaji kazi wafungulie milango ya kazi katika jina la Yesu Kristo. Ni asanti kwa wema na fadhili zako. Asanti kwa ukuu na uaminifu wako. Uhimidiwe milele katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini. Sema amen. Ukitaka kunifikia, naitwa Sara Wambui. Hagari ni wimbo. Ina minister na ministry inaitwa Hagari Ministries International. Ukitaka kunifikia, nambari yangu ya simu ni 0720-744-308. 0720-744-308. Bwana akubariki sana na ujue ya kwamba unapendwa na Kristo anakupenda zaidi. Shalom, shalom. Barikiwa sana. Amen, amen.